kuna Busha Primary. Naona Busha Primary. Kuna msikiti. Naona msikiti, unaona msikiti. Na pia kuna kanisa. Hiyo ni kanisa. Na kuna nyingine hapa chini, chifu hapa pia ni pastor. Hapa na kanisa. That's good. Kama chifu ni pastor ni mzuri. Ni mungwana sana. Alamanzira. Ah, watu wana shida. Hii kazi yote ni ya mvure. Kuyachani hakuna kazi. Mvure ndio ametengeneza ya barabara. Upande left. Sasa hiyo inaenda kile basi. Hiyo soko. Hiyo sasa hiyo. Na kamlima ndio hiyo ya Kilibas. Soko iko huko juu. Kilibas market iko chini ya hiyo mlima. Sasa hapa ni kwa chief. Hiyo building hiyo. Kwa chief mwenyewe ya. Boma yote. I love you assistant chief ndio tunaenda kwake hapa next. Ana mabibi wangapi hiyo boma? Watatu ama. Unajua anakaa kifamilia, unakuta ndugu yake pia amejenga hapo, mama yake yako hapo. Wao wanakaa ki community. Wanakaa in community. Community. They are for Polingamas by the way. Unakuta kijana, kuna kijana alikuwa anakata makaa na akaumwa na nyoka. Akaacha bibi watatu. Na watoto 23. Na tu nyumba tuote ni tuanyazi. Unajua nimewajengea nyumba tatu. Nimewajengea kila mjane, nimewajengea nyumba ya mabati. Rumu mbele. Hapa kuwa wawachelewe. Hapa kijana wa 25 years. Akona mke wa pili. Na watoto karibu, karibia kumi. Akona nasa, kila mwaka, ana ECD. Ana hiyo ni natural. Water pan. Slow hapa kidogo. Slow. Hello. Chief ni aje? Karibu sana. Leo utasalimiana kwa benji. Hamjambo. Anu wageni wangu. Huyo ndio chief wetu. Na huyo ndio anga anatukaribisha huko. Chief kijana. Si tuko raja wake sasa. Twende. Wanaitwa Gen Z. Anaitwa Jackson. Hiyo hapo ametoka ni kwake. Na boma yenyewe ndio ile. Alafu yeye ni mhubiri. Pastor ikanisa ndio hii. Hii ndio tutataka tujenge, hii ndio kanisa yetu tutakuwa tukiabudu hapa sasa. Kwa kweli. So hata wewe saa hii utaregister, tunakudai mabati. Habari ya tangu jana? Tuko wazima. Tumepumzika. Akina Patrick wako hapa nyuma wanakuja. Chief, karibu sana katika hii ni bench sasa. Hii tunaitanga bench. Hiyo tulikuwa na pasua ambayo tukaona inakaa mzuri, nikaifanya meza. So karibuni sana. Karibuni sana katika bench. Hapa ni bench. Umeona? Hiyo ni meza sasa. Hiyo ni chafu hiyo. Sasa hiyo nyingine ndio ya kukalia. Simeona sasa nimeanza nursery tayari. Hata nitakuja kuozea county government wapande miti. Hata acha county government? Hata saa hii kuna serikali inataka hiyo mambo ya kupanda miti. Hata ni juzi nilipeana na wale farmers wenye wanapanda miti, walikuwa wana kuhusishwa mambo ya kununua, serikali itakuwa inanunua hizi. Sasa hapa nitaweka nursery kubwa hapa mpaka kule, nitaleta ile shed, ile dust net ya. Niweka kama shade, niweka nasari kubwa sana kiasi ya kwamba hata wale marafiki zangu wanataka kujenga huko compound, badala ya kuendea miti town na wauzia hapo. Alafu mimi pia napanda miti hapa, nataka kufanya hii area yote kuwa forest kabisa, green kabisa. Agenda ya serikali. Hiyo niko part of the agenda. Sawa, official 2030. Niona tupo litoa kwa baya. Hizi ni kuni. Okay, hizi vitu hizi tulikata hapa tukikelea hii compound. Na zikabandikwa tu. Juu sasa kulikuja vijana wengine hapa. Wakaniambia wanataka kazi. Nikafikiria nitawapatia kazi gani? Nikamwambia okay, chukueni hizi mkatakata kidogo kidogo, alafu mzee alikuwa hapa. Naye akajijengea hii kibanda. Sote tukabandika hapa. Sasa nitaweka karufu, nitaweka mabati zinyeshewa.
ndio always wakati tuko hapa tuko na kuni za kutosha za majengo vizuri hata mimi nitakopi nikikuitia nikikuitia kambuzi hapa tunakuja tunachomoa kuni hapa nitakopi hii utakuja kule kwa tunachoma hapa Pita wewe yanaza eh lakini ndo kaambia kuna waya mwetu yomo ndo kaanza ambao relax yetu tu kwa ni ndo tokeka kwa kwa dia wambo rika wao huyo naweza nikana Monday tu mtoto wa mkienge ni nitsa na ndo ndiko na nisi yewa wao ndio na sasa alafu pia tumbe tena ni tuela kwa ndo kazi umwe kutwekea kiwendo tuwekea kiwapa ai kiwe kene kinini ke I mean ene kinge bi which means ndo nangi ya mete sasa ngiti ongeloga ni nuka ni aha mete kwa nda kiwe kinge kama na gele maana ipo ndani ndio yeye atajiona kio hapo eh nenda ungi kwa sawa kazi nzuri unaona hii kitu nataka kufanya kitu kinaitwa kutunza mazingira unaelewa environment na moja environment mnaza manga shule ni kuplant trees unaona ni nataka mkoe ambassadors wa kupanda miti sawa na tumesema kwamba kwenu nataka kila mtu ndampatia miti ine na unakuwa ukitunza kila mwezi nikipitia hapo nikute hiyo miti iko sawa kila mtu namlipa kila mti 100 100 100 unaelewa si ndio asante karibu sana bro ni aje poa vipi eh poa sana jana ulipotea kabisa jana nilikuja hapa saa ngapi jana nilikuja kama saa 1 asubuhi asubuhi hadi nikaondoka kitu saa 5:30 huko anapita Pita. Eh. Si nilikuwa napita hapa. Na mbona mko nipigia simu? Mkifika ukiwa napita nipigia simu kwa maana? Kuna silikuwa nataka mkamsaidie pale chini kutoa mchanga. Leo najisikia kutoa? Mimi kwa sawa. Yeye ajisikii vizuri lakini anaweza kupeleka huko mpeleka mbuzi huko aende utoa toa ile alichimba kuna moja aliacha hapo jana. Si ndio? Tusikume sikume. Sasa hiyo hapo iko hapo kwangu. Tukingoja Patrick hata tunaweza kuangalia hapo. Tunaweza kuona tuenda kutuone hapo. Anda pia mvuko. Akangu vingoya, akangu vingoya. Aya. Karibuni. Mejaja eh? Mejaja. Karibu sana. Poa. Bali zenu. Onada noona Mombasa na ma afforestation ni ba Mombasa ni Mombasa na ma kwazi ni mama ni mama kuna huyo huyo na tukunaita ya msio anoni mwa kuongea kila weekend na mevara na kwa ayunde me ayue kangeke na ndi manengo kendo jamana baye jamana na gidani manengo kendo adai mundu esikuli athi athawe kalamu na ndo na makoneta ya msio kumudanga kule kala kanu tikola kala ngota basi uka hatika wewe na hiyo sio ni keki ya kamel hiyo ya kesa na huko duka kato wa shujaa shujaa ni mama Yesu ndo ndasubiri ndio na bana wangu ya gendo ndo ambo ve ambo sobi aje jeno yako Peter sasa ambao za watu ndio hiyo namba ambao kana gibo ya change hapa kuna mlio hapa ame hadi wagi mananga twele twele sawa zako ndizi ya shukuru mwe zako ndizi ah semeni natumini kwa kwa ubo ubo twele mara mara nani mwingine Tela kite wewe kakite mambo nyaje shika mnaniko wako nenga toa nini chonjo Nairobi zima ya Jacob Jacob's well
mahali msamaria alimkuta. Ndio hii. Hii ndio. Oh, hujawahi kufika hapa? Sasa chief, karibu sana. Thank you. Hii kizima inaitwa Jacob's Well. Niona. Ona. Ile mwanamke msamaria. Naenda mpaka upate maji. Hii nitaenda mpaka nipate maji. Ah, nice meet at that. Hello. Mm. Si kidogo. Maji haiko mbali. Kwanza that nitakuwa nimepata maji. Hii ni kwa bonde hii. Eh, kwanza that nitakuwa nimeanza kupata maji. Sasa water pan ndio hii, sasa utaona. Chief tu. Hii ni natural. Ni mchanga tu. Ni size zingine walikuwa wanatoa tu matope, matope. Hii ni natural. Aweke tinga siku mbili. 20 hours. Atakuwa na maji. Ukamba tu. Ukamba ni kwa ile count. Uone ukamba ni kwa ile count. Uko ni muda. Ule muda eti. Sasa si utatoa hii mchanga. Alafu nitaona kama nitakuongeza kijana mwingine mmoja. Mkitoa hii mchimbe tena. Pole pole tu, step by step. Piga tu futi moja tu round hivyo hivyo. Hakuna stress. Mtakuja kukutana tu na maji yenyewe. Sasa nitawajengea ngazi ha. Ngazi sasa wewe mnaweka hapa chini ya kupanda na kushuka, sawa? Ndio. With the time. Ndio wewe bwana wania kidima. Silanga wewe hayo la. You mienda kenu yon then I did deep mutango zwi on the otwa kuyo skumo skumo na waya wepa nuwa pa yu wepa nuwa wepa thopedi yu pa aki wicha elita kwa kalawa yaka kuma nse mwako long you know na kene cha silanga na wendo chuzu weta wa na wakithi mawaka wane wa chuzu weta na wakithi machapa yu ne chaki ya wethi yu ne chaki ya ne vya ilangu yu pika vya ne chaki ya pia chuka kumela vya na ndiki ya la manual la ima and then ndiki ya pump submassive na ndiki pump mpaka compoundina kabanda haciendo nada. Oh nada. Cuando llega la cuenta modo y no vive ay go lo cubio tu na go tu na en Google y le na hebio. Cuando we wa moda. Hola moda no. Oh wa moda. Distance kidogo. Ni kama moda kidogo tu no kilomita 17. Mwende tu na enda u, na bo. O, kita mutomo? Kwetu na zile. Ni enda na mwinge, amini mudha, nuka hawa u mutomo, andi osa probox, ila enda nangali. Ndi ito osa mbu indeki ya lo line. Yoka kumuguwa ba, paa mwatu osa. Melikubo. Na zi uma bubu, di osa pika buka na probox. Sielika. Nsa. Sindano mwangu, sinipale mbuku.
Sasa chief, hebu nipatie historia ya hii damu hii. Hii damu najua mimi hata ni mtoto. Nilikuta. Kaliwa ilikuwa. So hii damu ilianzishwa na hii familia yenye hii ardhi. Na unajua zamani watu walikuwa naishi, yani kama familia hii inakutana na familia nyingine, ndio tunasema tunataka maji. So wanaungana, wanachimba. Wakichimba, wale familia wameungana, wakichimba hiyo bwawani yao. So maji ikiingia, familia zingine zile hazijahusika. Kama kuna maji hapa, au wakifika wanapewa kazi ya kuongeza hiyo bwawa. So unachimba tu sehemu kidogo, maji ikiingia, wale wenye hawana maji wanakuja, unakatia portion, anachimba. Na mkono, ee. Kwa hivyo kujaribu kuingia tinga hapa? Nachimba na mkono, alafu unabeba na ndoo, unaenda unapeleka huko. Lakini niliambiwa kabla waanze kuchimba hivyo, naturally kulikuwa kuna simama maji hapa peke yake. Ni ile tunasema ziwa. Ilikuwa ziwa. Ni ziwa. So ikawa Voya Mlungu. Hapa kunaitwa Voya Mlungu. Voya Mlungu. Hiyo inamaanisha kwa Kiswahili? Omba Mungu. Voya Ngai. Voya Ngai. Nani ilikuwa mnaomba Mungu mkiona ama ni vile maji yamepatikana? Maji yamepatikana sasa. Mhm. Okay. Ilikuwa ni sehemu yaweka maji sana. Ye, sawa. Watu walikuwa nakuja huko wakati wa kiangazi, unajua kuna wakati ilikuwa mvua hainyeshi. Mvua hainyeshi, lakini inanyesha na huko kama Taita. Huko hakuna kabisa maji. Hakuna kabisa maji. Sasa mvua ikinyesha huko, maji inakuja na hii. Inakuja mpaka hapa? Inakuja mpaka hapa. Kwa hivyo hii imeenda mpaka Taita hii? Maji inakuja hapa. Sasa unakuta huko hakuna mvua lakini maji inapita. No azie. So watu wako kiangazi kwa maji. Na unajua kuna wakati mwingine tulikuwa na Patrick tulitoka hapa kukiwa hakuna mvua. Unaona pale mbele ya busho? Mahali kuna zile chuma hivi. Tulienda tukakuta hapo imefurika mpaka hata tuwezi pita. Maji ilikuwa imetoka huko. Maji inatoka Taita. Maji inatoka huko. Taita. Ikinyesha mvua kubwa huko. Ile unaona mlima Kilibasi huko. Maji inakuja. Basi, si unaona hii maji inatoka mbali. Hapa mtu akiwa na silanga mzito, maji catchment hapa. Yupa hai, Patrick on there, hai. Paa konde kwa kali ni faces. O kila season, ngongelela. Kila season, ngongelela. Hapa za kitha kiwe kama nendikio kama nevya, kiwe kama nevya mwaka tu mwaka. Wazee kazi yao ni kuchimba. Ukikuja kama wewe mzee unataka maji, unakuwa uchimbe. Kama wewe ni mama, haupewi ya kuchimba, ni unabeba mchanga. Unabeba mchanga. Sindi hata juzi nimekuta vijana wangu na watuma hapa wanakaa sana na maji ya kuweka miti. Wananiambia tulienda kubeba mchanga. So nikamwambia ndio save time . Badala ya kubeba mchanga ni pesa ngapi utafaa kulipa ndio zibebe mchanga, nikafanya kuwalipia. Shilingi 10. Kwa mtungi. Ni aje? Chonjo sana. Umetokea leo? Unakuja kwangu? Unataka kitu? Na siende uangane na huyo kijana hapo. Nitawapanga hapo. Hapo kwa hiyo shimo. Moka, you know anaye moka. Ikani manenge kintu mathi mwezi pita nondwe. Pita kintu pita ndeta wia. Nikuje mwezi pita. Ndeta wia no kuwa ni mtu ana amugia kuka kwenza. Taiza. Na ne dongo wia yuka bula kaka wiyu. Yu ila ko kwangala kange ba. Uzo ana kibyo. Ezuza ndapi kita ba yuka ndetu. Sa yu mutumia ye ewe kiguchu melaba yu ono lozi twa kila kindi twa kila pa lwa mamoka jabe kidanga tuti na gupe pa lwa mwa kila pa kidanga kingi mwa bituka kasoko ka ya pecha nda na kidanga kingi yuchu melaba kiguchu ari ta ona kana kiwo kiana lambo zezi amweta chano kipa kiano yuo kaa kwa kolika baki kaunga mabana yuchu ungama kizi kwa kaka likila ba metene no kikavi yuko uba ni bongwe nda itinga yuka kuuma pao kiendo kenene papo ndeje zindip and kwa tani pa ni ambo tiuta kidhamu kidhiu kebelelo uwezo kwa ya ilu ile Victoria kwa ta kiwa ba mwadala lwa kiwa mukezi aba lili zile lily flowers tulikuwa tunaziona kwa vitabu za zamani. Ni nduma. Ni nduma ya kienyeji ile. Ile maji kikauka ukitoa ile ni nduma kabisa. Unaweza kula? Si ndio tunakula. Last day lily flowers. Na sisi tunakula. Muhogo kabisa. Last time nikuja hapa wakati nikinua shamba kulikuwa na hizo lily flowers wingi. Na hiyo anakaa matawi pana hivi smart. Hiyo nilikuwa naiona kwa kitabu.
Siku ile kwa chini sasa pale. Kwa majirima wazee. Eh, ile ile ile. Sasa iko nazo nyingi. Eh, hizo zimejaa hapo hiyo. Ya maji. Maenda hivi mpaka kule kuna kabo kingine mahali kuna catchment inaitwa Mbiteni. Hiyo imeenda hivi. Unajua hii imeenda kupita tu kwa daktari. Ile njia nyingine hapo imeenda kuungana na hiyo nyingine ya ule zizini. Ina changa hapa. Twendeni. Twendeni. Tuangalieni masaa sasa. Twende. Maji na kaa. Sasa chief alikuwa anasema hivi eh. Hapa nitakuja nijenge tanki ya mawe. Unaona hapa hapa. Cheki hapa. Tanki ya mawe. Kwa sababu nitakuja kuweka pump ile ya solar submersive hapa. Sasa nitaweka tii hapa. Nafungulia kwanza hii inajaa maji fresh. Sasa kama mtu neighbors nini mtu akitaka maji, yeye anakuja tu anachota hapa, anaenda za. Alafu ikijaa hapa tunafunga inapanda kwangu kwa compound. Yeah. Waze. Si mchangamke. Mko na jembe? Oh yeah. Hiyo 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 changamkeni tu. Twende tu step by step. Hii kitu mtakuja kuona hata nyinyi mwenyewe mtakuja kuona manufaa yake. Hapa tutakuwa na maji permanent. Issue ya maji tutakuwa tumeweza hapa kabisa. Sawa pamoja. Naenda hapa tu alafu narudi. Makoro haru na misiwa Maria Khan. I'm going to go to the house. Akwapi Patrick? Yanzo na mawe mtakaga kagale. Oh. Wanara. Eh? Imudeka lona ilobi mokolia mweka lona gwilobi mokolia kilimbazi nekuya kilimbazi kwecha. Eh, to ya ilobi kilimbazi. Ah. Eh, iko. Aí sim, bom. 6-1. Oka one mbozi ya kuya ndo ya kitakani kwa bed sitters. Watu the bed sitters. Ini bed sitters. Ini yana aka bed sitter ile na ndeki ya self contained chona mbavu ndene. Na hii bia. Bia bwa soka. Eh na bia. Kwa hizo mbao imama. Waje kimbao hivi. Timu naku. Eh ni kwa wa maku. Na je nziombe wa. You know niwezi ona munadhiwe mbao. Wako na. Lakini na munadhi uko na musmali wimwe. Wa mandu lita musmali. Ndo lika. Yo na hiyo imota kwa dine kwa kunango wewe ndo hivi hata very nice ine mboze ya makuu ayi nini ba 61 okay then tena itena ya mwinga ko tizazi okolokela nini lindo rindo mabia ndio na baima na mabio ngangi na mokito ni mokito ngina mozila ndele lakini maeta gato ke selesi mo gasi ma ba mo kete mo do selesi to I get a bit of a ee kana mbavu na cho eh ni cho ile maimana ile ndo na maimana ile na ni ile na ni bhai ha bla ni ile na kuti de eh dad pano no na ile kupika ichai ni makusilanga tu bhai ego ke bhai na ho jimolo ya kutu e thole to na nzi silanga eh yu atela ke yu atela mbua na ni ni kwenza ngo ndo sina silanga ni ni bhai bidase para wa ni
Pale kwangu ni dunge hivi mpaka nifika kwa ile hard service. Naona unajua ile yani ni leti ba ibe kaloze kako yewe chumele laba afu kichimba wafoide kuchimba sana mpaka upate mchanga white. Sasa unaona venye wana porous now. Unaona venye walikuwa nasema. Okay, walikuwa hii hapa juu irudishwa hapa ndani. Yeah. Lakini tukaona pia enyewe maji itajiletea. Hiyo inaenda alafu inabeba mchanga na leo maji. Inaleta. Maji italeta. Kama lunganzi pale. Alichimba. Paka kuza ile mchanga white. Sasa bwawa iko very deep lakini haiweki maji. Inatoka haraka. Lakini mchanga yake kimebebwa tu hivi. Itabebwa na nini? Na mvua. Kwa deep. Hii nini yake, hii peke yake, hii kikaa maji, kama inaweza kuweka maji, hii inaweza kuweka for long. Ini maji mingi sana. Alafu maji kuwa mingi bado ita. Najua hapa kuna more than 2 million liters. Hata siyo tu. Hii ni maji mingi sana. Kama 20 million liters. Hii peke yake. Nino akija ndio inacha. Nino akija naweza hata fagia hizi makuta ya nae. Tunaanza hapa.
Mama ndio mwenyewe huyo. Ndio kusema. Katika zile shamba tumenua hizo zote, hakuna ile roho kuuziwa na mama. Sasa hii ndio. Hii ndio mama ya kwanza. Na iko sawa, iko na nyasi, naona nyasi. Mala muna fangini. Mana ukona ni yangi, kina mwa hinza fatu. Aya na atukutuwa u. Dunga mbilo ni bando. Akamba na atukutuwa u. Karibu sana katika boma ya bench. Nukwa tuwe ni homa. Ninzebe. Ati karibu sana kutuko bench, bench family. Wika bench, kita wapona kiyono. Kwa hapa sasa karibu sana. Bari ya Mombasa. Mombasa, salama. Kasebe na kitha kaku? Anende to mandoni kwa wangela kwanza. Bui? Kwa wangela jom? Kitha ka? Kwa wangela kitha ka? That's nice. Kwa kitha sabu ya ndengu lakini mwana ni. Aje kambui dengu kai ma sapati uweza kwa dia mboko nyolo ba uno kuzija monda na ni lakini mbui dia mbui ndo kana sawa sana karibu sana acha ona nduthi leo for the first time kumekuja nduthi unajua zingine ni pikipiki hii ni nduthi wow sports hiyo nikipata ndalala Nairobi leo ni kama ile yangu Hii type. Sawa, sawa. Kalamu hundu kendo, kalamu hundu kendo. Kalama tena nza, mai ya mkutsi kwawe. Mambe kwa katuwa mbobu. Ati ina amato onia. Sawa. Chui, shuja. Shuja, toka. Come. Wewe kaa tabia mbaya wandu mayo kama sumbwe. Ndage dewa, sawa. Ndakwe yova. Ndakwa banzoka. After a long day, get the car and then. What are you doing? I'm going to do it. I'm going to do it. So, this is serious.